Karibu katika channel yetu ya Ruhobe Fashion. Mtazamaji wa Ruhobe Fashion, leo tumekuletea mishono mipya ya magauni ya Gubeli. Kwa kweli ni magauni marefu, magauni mazuri yanayopendeza sana. Tazama katika video hii pia utaweza kugundua vitambaa vizuri vinavyofaa kushonea magauni ya Gubeli. Magauni ya Gubeli yanapendeza sana kama utashonea kitambaa kizito. Kitambaa kizito kinapendeza sana unapokuwa umedesign gauni lako. Pia magauni haya yanapendwa sana nchi ya Zanzibar na mikoa ya Pwani. Tazama video hii uweze kuona mishono tofauti tofauti magauni ya Gubeli yanayopendeza zaidi. Ukishona gauni la Gubeli kwa kweli linapendeza sana. Ni gauni linalofaa mama kujistiri na pia linawafaa sana wamama wa rika zote. Tazama video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea mishono mizuri ya magauni ya Gubeli. Magauni ya Gubeli yanapendeza sana, si ya kukosa kwa wamama. Magauni mazuri, na hapa tumeweka mishono pambe, mishono inayopendwa sana ya magubeli. Asante, endelea kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Thank you.
ili uwe wa kwanza kupata mishono mipya kila siku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha gusa alama ya kengele. Asante.